Seki, sikiliza Seki. Mimi naenda hapo kwa jirani tu kumwangalia mgonjwa anaumwa. Sasa hivi narudi, hata sina wasiwasi. Matatizo yako yanihusu bibi, yanihusu. Nataka chungu changu. Seki mwanangu, nitakupa. Wewe Seki. Nitakupa mwanangu kipenzi, nakupa mimi na kwa mgonjwa tu. Mimi sio mwanao. Ungekuwa unajua kama mimi mwanao, usingenifanyia huo ushenzi. Mimi sio mwanao. Wewe una watoto wewe. Saki nitakupa kipenzi changu mwanangu, nitakupa usijali na mwangala mgonjwa mara moja. Nitakupa usijali Seki. Ole wako. Nitakupa Seki usijali mwanangu na haraka. Mwanamke jeuri dawa yake kumuibia mmewe. Chapika ukaburi shoga yangu. Mmewe wako mwenyesha mweka hapa na hivi mwembamba. Bonge wewe. Na bado na wao bonge. Bado. Bideko, niki kukamata mbwa wewe, nyenyeka. Niki kushika, ukiingia kwenye 18 zangu, hey, utajuta. Mideko utajuta, utaomba mbingu rudi chini ali ziende juu. Mideko, hey. Uje wali mbuba mbube mbuwa kimganga. Salako. Kwanza una kesi tatu. Kesi ya kwanza, wewe siku hizi umekuwa mtoro sana hapa shuleni. Kesi ya pili, umeshawapotosha wanafunzi wote humu ndani. Wanafunzi wa kike wote hawana adabu kwa sababu yako wewe mtu mmoja mpumbavu. Kosa la tatu, unakumbuka nilikuomba alafu kaninyima. Unakumbuka eh? Sasa leo nakupa adhabu kama mwalimu. Mwalimu. Nini? Tulia, tulia. Wewe si unajifanya unalinga una kwa sababu hichi kishepu chako. Sasa leo. Ona sume ndondosha shanga zangu. Yaani wewe mwanafunzi unavaa shanga. Sasa unashangaa nini? Mbona wanafunzi wote wa kike huko ndani wamevaa? Kwa nini kitajabu? Na hizi elizi? Hizo elizi achana nazo, achukuzi. Hebu chukua midude yako, chukua uchafu wako, fast. Na uende darasani wewe. Uje wewe ni mbuba mbube mbua kimganga. Mbuba mbube mbua kimganga. Nando. Poa. Najua umekuja kumuona mwali wako Kim. Lakini mimi naona wewe sio sahihi kumuoa Kim kwa sababu muonekano wako, pesa zako na ile gari ukatumia na yule binti kweli. Ukuniangalia mimi. Unajua mimi ni mdada fanya mbeni na muonekano mzuri sana hapa kijijini. Na kila mwanaume anifika lazima tu atanipenda. Mimi sijakataliwa. Yaani sioni hata jaye kuwa na ile binti. Kwanza mchafu chafu. Huu bwana. Unanichukuliaje? Au mimi yani unanionaje yani? Unaona kama hao watu wengine au ni wapuzi wapuzi unaweza ukalagea kinamna hiyo? Ah ah.
Yaani mimi najua unachofia. Unahofia mimi kuwa mwanafunzi. Mimi nasoma tu kumfurahisha babangu. Hebu sikiliza. Yaani mimi ninaona tu yani. Yaani mwanafunzi mwenye hekima na busara, yani hawezi kuwa kama wewe hivi. Yaani hata uko shule pia. Unaonekana tu yani hauko vizuri yani. Yaani wewe ni mwanafunzi sawa? Inabidi uzingatie masomo yako. Achana na masuala ya mapenzi. Soma kwanza. Nilijua tu. Nilijua tu kuwa unahofia kwa sababu mimi mwanafunzi. Wala hili swala kuwa mwanafunzi hata lisikuumize kichwa. Kwa sababu mimi nasoma tu ili kumfurahisha babangu. Mimi sisomi sijinge niwe rahisi, sijinge niwe nani. Namfurahisha baba tu. Kwa swala la wanafunzi wala lisikuanzishe kitu. Hebu nisikilize. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya Kim tu. Na sio mtu mwingine. Yaani sasa usiniletee huo upuuzi wako na ujinga wako, sawa? Na nikwambie kitu kimoja. Ukiniona sehemu nyingine au wakati wote huu, unipite kama kinyesi yani. Unielewe? Ah, toka. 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 Shenzi moja. Kibwana chenyewe ndo hichi. Ndicho kinampa jeuri Kimu. Anatufanya tusiwe na amani hapa kijijini. Dawa yake ni ndogo. Leo tunaisambaratisha hii ndoa. Hakuna ndoa. Na atolewa kamwe. Naomba ya iviza binti yangu. Ewe ya iviza. Kama unavonuka ya iviza. Na hii ndoa ikanuke hivyo hivyo. Huyu bwana harusi asioe. Na akatae kabisa. Kamata binti yangu. Kwisha. Nimekinukisha hakuna ndoa. Naomba mkaa. Ewe mkaa. Kama ulivyokuwa mweusi. Na roho ya bwana harusi ikawe nyeusi. Ikawe nzito kwenye kutaka kuoa. Hapa hakuna ndoa, tunaharibu kila kitu. Kamata. Hakuna ndoa. Bwana harusi, popote ulipo, na kutupia uchawi bwana harusi. Bwana harusi, popote ulipo, soma hiyo. Hakuna ndoa. Tumesambaratisha kila kitu. Mshenga. Mama mkwe. Pamoja na kungwi. Nimemwita hapo kwa ajili ya jambo moja tu. Kwamba nimeahirisha swala la kuoa. Astaghfirullah, astaghfirullah. Jamani, mambo yote yalikuwa yameshaka kwenye mstari. Kuna nini tena? Na swala hili sijashawishwa na mtu yoyote yule. Ni maamuzi yangu mimi mwenyewe kwamba sitaki kumooa binti yenu. Yaani baba umemaliza ng'ombe mzima, umebakisha mkia. Taratibu zote za ndoa zimeshakamilika. Bado kusherehekea tu leo na katisha ndoa. Mwanangu. Umekumbana nini ndugu yangu? Jamani, samahani. Najua hiyo sio bure, kuna mkono wa mtu hapa. Naijua hii. Niachie mimi, nitamaliza yote. Nakuachie. Niachie mimi. Nitamaliza yote. Mimi si ndio kungwi. Nitamaliza yote, niachie mimi.
Mwalimu Bwela, aibu gani hii? Yani mimi nilitegemea utakuwa mstari wa kwanza kumsaidia binti kutimiza ndoto zake. Leo hii wewe ndio umekuwa mstari wa kwanza kuharibu ndoto zake kweli? Kwani wewe kinachokushangaza ni nini hapa? Huyu mwanafunzi mimi mwalimu amekuja nyumbani kwangu, nimekuja kumsomesha. Shida iko wapi? Uliyomsomesha shule hayatosha mpaka umfungie ndani kwako. Mwalimu, ndo maana tukaambiwa kuna masomo ya ziada. Mimi ni jukumu langu kumfundisha huyu binti. Sijui umeelewa. Sasa mimi nikwambie kitu. Kwanza unatakiwa ujue hapa ni nyumbani kwangu, sio shuleni. Huyu yupo nyumbani kwangu, sio shuleni. Hizo hukumu zako, sijui maneno yako yote malizia shuleni. Lakini tukiwa nyumbani tumebaki kuwa nyumbani. Sawa sawa. Kwa hiyo wewe angalia maisha yako. Kama umeamua kuja hapa kwenye kijiji kuja kusomesha, wewe somesha. Sio kuanza kufuatilia maisha ya watu. Nisikilize Mwalimu Mbwela, ninakuwa pia katika hili. Sitalifumbia macho. Nitahakikisha sheria imefuata mkondo wake, kwa sababu ndio kitu kilichonileta hapa kijijini kumsaidia binti yoyote hapa kutimiza ndoto zake, sio kukatisha ndoto zake namna hii. Na wewe unajua madhara yake baadaye? Anakuharibia maisha na umekaa unalegeza legeza mdomo pumbavu. Wewe mwanaikaya wewe, mwalimu. Tafadhali sana naomba usinitishe. Sawa eh? Elimu uliokuwa na wewe mimi nimekuzidi zaidi ya mara mbili mara tatu. Sasa cha msingi hapo cha kuzingatia, kwa sababu mimi sijawahi kukutongoza wewe hata mara moja. Uwezi kuzijua shida zangu za mwili. Wala uwezi kujua shida zangu za hisia. Kwa hiyo naomba kwanza usimtishe wewe mwanafunzi. Sasa sikiliza Mideko, wewe nenda nyumbani. Nenda kaji. Fanya haraka wewe nyumbani kubaki wewe. Unampigaje kwani shule hapa? Na tutakutana shule, mjinga mkubwa wewe. Nisikilize. Hata hivyo si akichomleta. Nina taarifa kutoka wizarani. Kesho kuna kikao saa 4 asubuhi. Hiyo sasa ndo ambayo wewe ulishindwa kuiweka hapa toka mwanzo. Utakiwa ulete taarifa kama hizo, sio taarifa za kuja kufuatilia maisha yangu. Maisha yangu yawezi kama aliyashinda babangu na mamangu. Wewe yawezi. Hata inyeshe tujue panapovuja. Hiyo itakuwa nyumba yako wewe. Mimi yangu iko safi kabisa. Mwache mama basi, mwache. Hebu mwache. Wewe tulia. Kipara tulia. Nakuomba mwala. Nakuomba mimi. Kipara. Nataka chungu changu. Hebu mwache, mwache. Muone kwanza. Nataka chungu changu. Nakuomba mwache basi mama. Sitakukamata. Hebu mwache, nisikilize mimi. Nakupa niache, sitakupa. Hebu mwache basi, mwache. Kipara. Nisikilize mimi mwache. Sio ni mwache, kipara unaingilia vitu visivyo kuhusu kipara. Sawa, sawa. Nakuomba nisikilize mimi mwache. Mwache tuongee. Mambo yanaongeleka polepole bwana. Sio mpaka. Tulia hapa sasa. Tulia hapa. Hebu mwache mama basi. Kuomba. Kipara unaona? Kipara unaona? Hebu sikiliza basi. Chungu changu bibi. Nae sikarate wewe. Nisikilize basi, nisikilize. Yule bibi migomba ni bibi hapa kijini, sisi ametulea. Kwa hiyo ndo malipo ya kumlipia. Sio mtu uzima yeye na familia yake. Mimi kwangu hana utu uzima wote, yule piskali tu kwangu. Walau la wala kwata. Seki. Bibi aliyetulea toka tupo wadogo. Sasa mfano kama vile ulivyokimbiza piskali na kalala, umelipiga mtu kaanguka. Piskali kafa, si unaenda jela? Kipara, unathamanisha chungu changu na mimi na uhai wa mtu? Yaani vitu vya kijinga unathamanisha na chungu changu? Mambo hayakuhusu haya. Utauponza kipara. Mimi wewe ni rafiki yangu. Ila kama unaona unayofanya ni sawa, endelea nayo. Ila atakuja kukukosti. Ni sawa ndio. Na kinikosti ananikosti mwenyewe. Achana na mimi wewe. Sawa. Ni kuacha kitu gani? Wewe si ndo midefu. Wewe si unasema mume wangu mtamu wewe. Sasa nakuuliza kama mtamu. Wemideko, mtume mama, huyu nimeua kweli. Mbona nakimbia? Angebaki akaona.
Afiki mimi namuogopa. Ngebaki mbwa huyo. Ningemuonyesha. Angeenda kumwambia na bwana yake. Ngoja. Angebaki akaona. Ndanga pija manyanga danga angu nizidi kuniganda. Mganga mepea usinga ni mwangu wazidi kuniganda. Se. Bimigomba ni bibi yetu. Hao mzazi wetu hapa kijijini japokuwa hajatuzaa. Sisi sote tumezaliwa tunalelewa na Bimigomba. Inafika stage leo unagombana na Bimigomba. Kisa chungu. Yaani chungu kinakufanya unagombana na mtu mzima, mama ambaye aliyetulea sisi watoto sote hapa kijijini. Mimi hicho kitu sijakipenda. Sasa basi. Nimeamua kununulia chungu nikuletee. Ili mradi uachane na ule mama. Shika. Kipara. Vi, uko sawa? Una akili timamu? Chungu changu sio hichi kipara. Nataka chungu changu kile kile. Wewe unajua kina thamani gani chungu changu? Eh? Alafu usipende kufuatilia mambo ya watu. Nataka chungu changu kile kile. Seki. Sio vizuri kugombana na mtu mzima kama yule. Hapo hapo. Kuhusu utu uzima ni yeye na wanae. Lakini sio kwangu. Paka nitapopata chungu changu. Hichi ni chako kwa sababu huenda hata ni mapacha mnavyofanana. Lakini mimi chungu changu nakijua, nataka kile kile. Naomba uache mambo ya watu. Kipara utaumia, utauponza. Uje wewe mbuba mbube mbua kinganga. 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 Mganga pija manyanga mkiwangu wazidi kuniganda. Mganga pija manyanga mkiwangu wazidi kuniganda. Mbona umechelewa kwenye kikao binti yangu? Baba, huyu unemwona hapa ni mtu anayenisumbua sana huko mtaani. Sina amani, kila kukicha sikauki mdomoni kwake. Sasa nimemleta hapa tumpe adhabu wote kwa pamoja. Kaya kanyaga, kaya timba, unawashwa, una hamu ya kukunwa. Uso umemfuba, utafikiri mtaa ulokosa maendeleo. Leo utajua ujui, lazima tukutese. Inabidi nimpe mateso. Hey, simama. Simamaka, luka, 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 simamaka. Wanachabe! Nini? Msiogope! Unafanya nini mwanangu? Umetafuta vita, itakuwa vita endelevu. Na nitakuonyesha ye. Msiogope, ana lolote, hawezi kunitisha. Vita ni vita mura. Lazima tupambane.